Mwanakombo hajapatikana bado. So tutakuwa tunatilia hizo nini zote tuko nazo. Ndio sasa serikali ya Kenya ichukulie kutoka hapo, iende baka kwa hiyo hospitali, kama ripoti itakuja leo ama kesho. Serikali ya Kenya ifuatilie hapo, iende kwa hiyo hospitali, ama kama uko Damam, tebuni unitafute, tuongee, upatie nini zake zote, details zake, na ward number yenye alikuwa hapo, uende pia wewe uangalie kama utapoa information yoyote kumuhusu. But hiyo mwenye tunangojea tupatie ripoti, asipoleta ripoti leo na kesho, Friday saa 7 mchana. Kwa tunaongelea story ya Mwanakombo, mwenye nilituma kwa hosi jana, walienda kwa hiyo ward wakumpata, na wakasema wataangalia, tuwapatie nafasi leo na kesho waone kama watapata kitu yote kumuhusu, kama akitoka kwa hospitali alienda wapi, ama kama kwa hiyo hospitali bado lakini haijulikani mahali yako, yani venye alitoka kwa hiyo hospitali nini did happen. Alafu on Friday sio day 12 saa 7 tutakuwa tuna release audio ya kwanza ya nini did happen, na venye kutakuwa tu mimi mtu wa kwanza kuni approach kwa story ya Mwanakombo ilikuwa ni mama yake. Mimi sio nisikuwa najua kitu yote kumhusu, but nilikuwa naona video zake kwa mtandao. But mtu wa kwanza kuni approach kuhusu story ya Mwanakombo alikuwa mama yake, na akanielezea kila kitu kwenye kuna happen, na hizo vitu zote akinielezea alikuwa ananitumia voice note, na ilikuwa saa 7 usiku kama sijakosea. I think hizo dates zote ziko kwa simu yangu, ilikuwa kitu kama saa 7 usiku. So mimi nikapost hiyo story ya Mwanakombo nikisema kama kuna mtu anamjua, anajua kule Mwanakombo hapo ama nini, akujitolee. So kuna watu walikaa wakanielezea, wakaanza kunipatia clue ya venye Mwanakombo story yake ilikuwa inahusika. But hizo vitu zote hazikuwa zina kwangu, hazikuwa zina ada kwa sababu hakukuwa na mwangaza. So tukakuwa tu tukijaribu kufuatilia na kuchunguza polepole tujue nini li happen na kwa Mwanakombo, na tukakuja kugundua kuna watu kadhaa wanahusika na hiyo story yote, kuanzia Mwanakombo kutoroka na Mwanakombo kugonjeka. Ni nani walimtoa kwa hospitali ya kwanza? Kwa nini walimtoa kwa hospitali? Unaona, alipo Kimboi kuna watu walimtoa kwa hospitali, unaona. Kwa nini walimtoa? Reason ya nini walimtoa kwa hospitali na alikuwa mgonjwa, wamrudishe kwa nyumba, ndio baka ugonjwa ikamzidia ndio akaamua kumpeleka hospitali nyingine. Naona sasa. So hiyo yote tutakuwa tunasikiza. Voice ni si kitu tutaweka mara moja, ndio isikuwe mrefu, ikuwe inakanganya. So I think tutaanza na pale tulianza na mama yake, ndio mu understand history ya Mwanakombo ilianzia wapi na nani aliapproach, sababu mimi si member wa familia Mwanakombo. So kuna mwenye alini approach kuhusu historia ya Mwanakombo na ni mama yake mzazi. Unaona? So tutaanzia kwa mama yake mzazi ndio baka tufikie kwa watu wengine.